Efujjo ngali nyuma. Bajita chozenike. Chozenike. Odanga yo. Efujjo. Byonna byomu. Kale. So twega tidwa ko mukuru. Chozenike. Canada. Canada. Yeye musajja visa ya miaka 10 ya Canada. Musajja mutufu. Oyo musajja muyamba afune visa. Ene time aitamu. Ani. Rachi. Yakalo time nambula yo. Erambule. Unadda. Nja kudda. Aitamu agategate. Chozenike buza kwa na Uganda. Abagizibo abakulinda mu kamera wakati. Abanya Uganda mbabuzako mbabali kutuli na paka sawa zineno na fabila tuli wano watuli nzo kujia mturabeko mbabali kutuwa gira abo naba subscribing kwa accounts za fe ya barabe nyimba za fe wadebe tu imbo rumbiba tebe nyuma nini mwe wane mbi uliriza tumebaza okutugu mikiriza zaki wadewa imbe mtu wadebe nyuma nyimba zina kuzinisiga teze nyuma na hira msigala mzimba Tuino kuzi tuzibasi bako. Kati nganezo mwezi obezozo kiria. Izaa eze nyuma. Ogenda kuno ngeza kaimba kaba itebi kuu walo na alivao. Tujia buku ba mwao da chike mwemu. Na haka pia wakaita nkwata. Chozo nyobande kuchi muhumbi mbili tujia genda wala. Habade Canada. Habade Canada. Abantu batugamba kufango niyao bakola di shafo choze ni mamu goba tutandikirao management ni mamu kwa kubwa manager wa alien chiribu ishti gula wa soboro upungo nengo mwini muko vula ini yao tubela uli tugamba sobora kubwa chubo manya just chiri inti nafuka sita na angi na kubwa hii stochi manya Nzina semu. Katika kiriza. Chomrimu ogo katikuba tekuchara sana. Wa manager. Wa wagulinze mbenari. Kwa atakuatanga mwao. Okuwa lekeda. Ukasuke chimuri. Di city book wajika suka. Nakasuke chimuri. Ni mpamu. Wakuatamu. Wakuatamu. Niranga tuku wasaganya kwa mbili mwejija. Ojichanuringa. Ojichanuringa. Ni chigenda yo. Nene sora goba. Championi kudo ne mumu goba. Nenge njimba zangu zoza kabi. Mshikende. Faga tu vijamuli jamuli. Goba wote kuziza. Chitegeza. Nawe tu soka nene tujambi wulira. Ensongezo. Aku kwa itebiko. Aku kwa itebiko. Ensongezo za championi kudo. Muzirekene swa bachampu. Ne CEO bajazi kwa sakanya. Tuzibanyi iko. Kale tukiriza. Fango ni wavayo. Fango ni jendi. Okay. Ochabe na yonga luri. Mbira bizi na kuzino. Mbira tujia kutegele ya mungero. Mbira bizi. Cheva sikia kulaba yu. Nengira mpita. Nenga mbira bizi kuchobo manya. Oita muwansi ne wale. Mpita yu. Okay. Rumuna rumu. Bibe ramu. So choze nike musical career. Ujitandi sebu omu. Ochari mfango. Tuwa video. Tuwa tumanyi video. Ogenda jita nga choze nike. Nenda ba video. Mpia liku nkwa atari kate. Fango. Mpia. Anti kati. Kupanchi kunye nyore ntia. Gawo labanti eke. Yava. Wakamiri. Wakamiri. Nina sigaranga achakola gana nabo. Kishigete. Akonjo kapu. Tachikujia akonjo lokubogize nti atovudeyo. Bali ba baganda bo. Biba bakuleze. Sigara to chaji kuze sagonde. Tebaso ajikujia ko gonde nti ojivudde ko lebo. So, mpozi alien ya ino mukono mukutwalekana na suwe chiri. Charim. Kidiza lumoji yee nga uchogede ya kutuwa langa manager wanga star abiyo nakale chobo manyanti nze marabi inji rupi achimanyi ya mara mzanyo jigwa marabi inji ata jukila choze ni ya tulitia alien inga tasoka na kurapi inge ya soko li alien mwajukila uwa loko down ya soko ya da interview ya soka kutipi wangu nga tasoka na kurapi inga ukilipo uwa chito mpiliza nimba na buwa bantua wakana njabuku uweleze Oina kuondese mwa akachanumi omutwe. Omarabi inji. Zimarabi inji. Lupia manyo. Lupia to manyo kutani kila dana kudora. Dora abimara. Hey. Mara
bingi gwe cyo gukora nyo izo kugatano nagamba rujya rujyafuka rujyafuka star so rugamba kati rujyafuka star eh oje kakasa cyose ni byogere ara la kugira wano kugira kizibu rujyaba mu ba manager wano so yemere yo tuwe ku video ya choze ni mpya tulurile career ya music yo tujirabe la imani ya wani wa kote eh ani ya koze chifana nyi eh walo wale wa kote yes yu majita alibao tuwe mpya nkwata walo kama ita nkwata choze na rio kanga na jia eh atusanze mkasera katuf kasera chie ade Damascus atusanze mkasera chie Damascus kevye virala neko walo chendi kochi mani eh choze na atusanze mkasera katuf akadaradara mkuka nga ewa vono teka wono kwata Cheba kontoro twambula nesa bikantya no kweyambula ebikubi mfukide ebikubi nemeseza no kuba kuvise last weekend nali mu taxi ekikune kivayo mu taxi naswala nyonze mu taxi okumanya naswala na pama mu taxi atabina akamanyiro wochazo mugenyi gabyejayo ha yizinze ya mfed up ebikubi no tumbabe Muri mwabiku So ebiku ebiku ne alibao bwakola dala bulungi bwako zona zikola dala bulungi simba yo bibi kaloke gapia echana tino naliku video shiri cha chinku to the chala cha manyo lupi ono namuteka mugundi paka Zimbabwe ngangezo kwata video radi kwata twafuluma mugundi namugulia air ticket Okola zebula. Bulaya. Wano soka kunde kam ticket ya request. Oluwasalu nyingiramu. Wanotojira gola basini je tuli. Zimbabwe. Okay. So your video ye byankwata Keron FX. Nika choma ya yesinge Uganda kati. Je liko. Tewali. Che yes, igotojira ba. Wapo yo video ringe yo. Mama we are singer. Hey, Uganda munyoko. Never done. Soko be video. Hey. Say video mpya. Mukali Uganda nkwana munyoko. Anti kati wabawa abana katikati kati ngoyo mchalo yogola ali kugundi nga ina muwala we tugeze. Eh kati kati omwala wa kwechangira kirobo kwana munyina. Kati nyina ye. Ononya mama we. Eh nokwana mu mama we. Mama omulaba inzo kubanga ina nyashi. Nga imiride ate nga ina mune ku sente. Kati omukazi ino muoni nga nomugamba wo oganira nyoko tawonye. Tegeza abavubuka abasinga ikodi. Ikodi. Kati. So your video MP yo akaimba akaita nkwata. So chosen kani manager wo. Go badelingo li manager kati ali manager wo lugendo lwa ndongo lotandise. Nina management. Eri Canada. What's coping there than a management? Ina kugamba ko rulinze Simba Kampala Simba Uganda Sibale satani kai ba Uganda shoze Uganda sisi. Ndi tana shoro. Aja kulaba. Kale. Tuwe yo ku simu tano tuze nitumutete lete de mask kwa ine chivu na kuzomezika 10 na msambu wa ship house. Yeah. Nansana. Nansana ne video tuze niketu genda tujiba dira mo nyonyo tutunulie nenga choze kubawo nyao video hiyo tujizemu uja kulideko sende nga mekanga nga isimu weja yada sende nyingi kuba sinze ya zite kamunecho obo manya mwana wali kuba okutani nikina kugwe vixini director, director location bichi bichi kamerezo tuwa kwa sazitani na furuma ale nga ziza kwa ata anti zari prototype Gabazi gezesa. So tuwe kusimu tano chose nitu mjeke ingalu. Kunotu msamsa mkaga tano mkumina nyaziro nya. Tacha ali manager wa alieni. Na ye muhimbi ya testa. Na ye ngatibaina vizibu na alieni. Nyabu kwa sose.
Hello. Nyabo. Wanji mama. Njebaliko. Uda sivyo vyegayaza. Sivyo vyegayaza. Uno chote nike.